Na kiburi yenye tuko nayo ni bure. Sisi wote ni mchanga. Habari zenu? Hata ufanyie ibada gani kama huko mpokea Yesu? Hata tukufanyie tuweke jeneza yenye inaweza enda peke yake. Hata tukutafutie jeneza yenye inaenda direct kwa remote. Bado ni mchanga tu. Habari zenu? Kwa hivyo saa zingine fikirianga ukati chini tu na ujiulize maswali, mimi ni nini? Na ni ya nini? Na ni kwa nini? Ni utaanza kuishi vizuri. Alafu nataka watu wakuwe mashotwaya. Yaani ukuwe tu wazimu. Enda kanisa mpaka watu wakuulize, na unapatanga nini? Naambia mniwache. Natafuta mtu mmoja peke yake. Yesu. Baada ya kutafuta Yesu, ishi na watu wako vizuri. Kama uko na nyumba, mama kaa vizuri na watoto wako. Wacha watoto wakupende, wewe penda watoto yako, penda mke wako, penda mume wako, ishi vizuri, somesha hawa, tafutia hawa chakula, kaa nao vizuri, siku ya kiyama ikifika, walie ukienda. Najua kuna watu wenye wakienda watu wanasema tunashukuru Mungu. Yaani mtu akifa tu watu wanashukuru Mungu. Kwamba umekuwa mzigo mpaka sisi wote tulikuwa tunasema baba, si ufanye jambo. Na ikifanyika, hapo ndio unasikia hata sikuti kumbe badala na ninyi ndio mnajua kupiga. Unajua nilisoma Western ndio mnasikia za zingine naweza kutune. Nilisoma huko. Nikana Wapukuzi ndio mnasikia accent kidogo ni Wapukuzi. Na mnaimbanga bwana. Niliwahi enda kesho ya nini? Ya matanga. Oi. Na mwenye alikuwa amekufa hakuwa mtu wa kanisa. Lakini maneno yenye walikuwa wanatoa. Na alikuwa tajiri. Hiyo siku inaweza zungumuza. Vile inapigwa inafika hata mahali unasikia kabisa ninasema. Alafu wanaweka nyimbo yenye inashtua. Wanaanzaga kwanza ona sasa ona. Ona sasa ona. Na wanaanza kama watu wenye hawana haja ya kuimba. Alafu wanaingiza hapo sukuti inapanda zaidi. Amekuwa na maringo no. Itu kama